E ti ha venito giù un panicuè che è nata con i pighe. Piaceva se ne eravamo qua chiudi, eh? Oggi mi ne metti anche gli occhi, se non fa niente. E fu una giù a... se mi dimmi qua di avuto un panico. E andi se giù calalava. A me caca. Nchi wanasema umemganga. Mere mwanangu. Huyo mwanamume unamfanya kama kachumbari kama hivyo utakontea stressi. Wanaume hawafanyi hivyo. Utapata taabu mwanangu. Kuanzia leo mimi na wewe tumemalizana na hiki chumba. Na wala sitakusumbua kwa lolote. Nimeanza maisha mapya. Mama. Mimi nimeongea na Ka Frank, mimi tu nifanye sijapenda. Kafanya nini? Hata amenita chumbani kwake anaanza kunipiga. Niachie basi na roho yangu akili, eh? Oje mimi nimechanganyikiwa. Sijui nifanyeje. Hivi unajua shemeji yako hajarudi nyumbani. Yaani sijui kalala wapi. Ameka kaka.